الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na kitabu chetu cha Al-Fusulu fi sirati rasuli sallallahu alayhi wasallam. Jana tulikuwa tumeanza kitabu sala katika mambo ambayo yanamhusu mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake, kinyume na umma wake. Akawa ameleta masala ya kwamba swala ya witr na vile vile kuchinja na swala ya dhuha, hivi ni faradhi kwa mtume na kwenu ni sunna. Hadithi hii akaileta Imamu Ibn Kathiri kwa masala mbalimbali, na baadhi yakionyesha udhaifu wa riwaya hizi na zingine riwaya zikawa ni sahihi, kama vile inda al-Imami Muslim rahimahullah ta'ala. Amesema qultu, nikasema mimi Ibn Kathiri, wal hadithu alladhi ashara ilayhi, na hadithi ambayo ameiashiria, rawahu Muslim min hadithi Hisham ibn Sa'di. Hadithi hii kaipokea Muslim kutoka kwa Hisham ibn Sa'di kwamba annahu dakhala ala Aisha ummi almu'minin, kwamba Hisham ibn Sa'di aliingia nyumbani kwa Aisha mama wa waumini. Faqala, akasema Hisham, ya ummal mu'minin au ya ummul mu'minin, ewe mama wa waumini, ambiini an qiyami rasulillah, niambie mimi kunako kisimamo cha mtume alayhi salatu wasalam cha usiku. Qalat, Aisha akasema, alasta taqra'u biya ayyuhal muzammil, hivi je, haukuwa wewe ni mwenye kuisoma ya ayyuhal muzammil, ewe Hisham ibn Sa'di, wewe huisomi sura hii ya ayyuhal muzammil, ewe muzammil, kwa maana ya kwamba uliojifunika. Qultu, nikasema mimi bala, ninaisoma suratul muzammil. Qalat, akasema Aisha, fa inna Allah aftarada alqiyama, hakika ya Allah amefaradhisha kisimamo, fi awwali hadhihi surati, mwanzoni mwa sura hii. Kisimamo cha usiku kilifaradhishwa mwanzo tu wa sura hii, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila, mpaka mwisho. Kwa hiyo mwanzo Allah alifaradhisha kisimamo cha usiku kwamba ni wajib. Faqama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu hawlan, faqama, alisimama mtume, wa ashabahu au wa ashabuhu, na masahaba zake na walisimama usiku, hawlan, mwaka mzima walisimama wakiswali qiyamul layli, hawlan, mwaka mzima. Hatta intafakhat aqdamu, mpaka intafakhat, ikajaa kuvimba, aqdamuhum, miguu yao. Walisimama kwa sawa sawa mpaka miguu yao ikavimba, masahaba na mtume. Wa amsaka Allahu khatimataha 12 shahran fi as-samaa, wa amsaka Allahu, na akazuia Allah, khatimataha, mwisho wa suratul muzammil akaizuia, 12 shahran, miezi 12, fi as-samaa, mjuu. Hazikuteremka zile aya za mwisho zile, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna
min thuluthay al-layli, mpaka mwisho. Kwa hizi aya au aya hii ilizuiliwa ala Allah alizuia kwa miezi 12 fi samai, juu haikuteremka. Thumma anzala Allahu takhfifa, kisha Allah subhanahu akateremsha takhfif, uwepesi, fi akhiri hadhihi surati, mwishoni mwa sura hii. Akateremsha sura hii mwishoni kabisa, pakawa pana takhfif. Fasara, ikawa sasa qiyamul layli, kisimamo cha usiku, tatawuan, ni sunna, baada faridhatin, baada ya kuwa ni faradhi. Mwanzo qiyamul layli ilikuwa ni wajib kwa mtume na maswahaba, waliwajibishiwa hilo, lakini hali ilipokuwa kwamba wamezidi, bimaana wamekwenda mpaka miguu yao inavimba, baadhi ya hukuku wakawa hazitekelezi, ikafanywa takhfif. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina wa ta'ifatun, na kikundi. Hapa kikundi na kusema maswahaba ambao wako maaka pamoja na mtume sana, pamoja na wewe, nao wanasimama mpaka miguu inavimba. Alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, lakini Allah pia mwanzo akasema alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara min alquran. Kwa Allah alifahamu kwamba hawa wanavyosoma hivi, wanavyoswali hivi, inawezekana kuna wengine wagonjwa, wana mitihani, wengine wanasafiri, iko siku yadhuribuna fil ardhi, wakawa wanasafiri ardhini huko katika miji mbalimbali. Sasa wakijiwajibishia hili, na mtu anasafiri miezi mawiki, anatembea safarini, alafu akajiwajibishia kitendo hichi cha kuswali usiku kwa kiwango hichi, bila shaka itakuwa ni nzito sana. Kwa hiyo Allah kateremsha takhfif. Kwa hiyo qumil layla illa qalila niswahu au inqus minhu qalila. Qumil layla, simama usiku, illa qalila, isipokuwa usome kidogo tu, upumzike, ulale. Niswahu au inqus minhu qalila, nusu yake, au upunguze nusu ya, upunguze ile nusu yake pia uipunguze. Anasema shekhe baada ya kumaliza maneno, waqad ashara Shafi'i, na kwa hakika aliashiria Imam Shafi'i, ila al-ihtijaji bihadha al-hadithi, juu ya kutolea hoja hadithi hii, fi naskhi, kwamba imefutwa, kwamba hadithi hii imeshafutwa, hadithi hii ya kwamba mtume kafaradhishiwa yeye witri na qiyamul layli na kingineko kama mbele kupiga mswaki au kuchinja. Anasema hadithi hii imefutwa. Wa min qawlihi ta'ala, na kwa kauli ya Allah iliposema wa minal layli, na katika usiku, fatahajjad bihi, simama tahajjud, uswali kwenye usiku, nafilatan lak, hiyo ni ziada kwako wewe, au kwa ajili ya ziada kwako wewe. Wengine kasema ni khaswa kwako wewe, kaona ukasimama usiku kwako wewe peke yako, hili jambo linakuhusu wewe. Kwa anasema hadithi hii Imam Shafi anasema hoja yake hadithi hii imefutwa, haipo na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema fa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmud. Qala fa a'lamahu, Imam Shafi anasema Allah akamtambulisha, akamjulisha anna qiyam al-layli, kwamba kisimamo cha usiku ewe Muhammad, nafilatan, ni ziada tu, ni sunna tu, la faridatan, na wala sio faradhi, sio jambo la lazima. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Kwa kama maliza masala hapa, masala mengine yanayofungamana, wafatatuhu rak'atan, na mtume ilimpita rakaa mbili, zilimpita rakaa mbili baada dhuhuri, baada ya swala ya dhuhuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitwa na swala ya rakaa mbili baada ya adhuhuri, zile baadia zilimpita kuziswali. Fasallahuma ba'da al-asri, na akaja kuziswali baada ya swala alasiri. Wa athbatahuma, athbatahuma maana yake wadawama alayhima,
alidumu nazo hizo rakaa mbili, yani za kabla au za baada dhuhur alidumu nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hapa naonyesha kwamba athbatahuma, na alidumu nazo hizo rakaa baada la asiri. Wa kana yudawimu alaihima, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anadumu nazo, kama thabata dhalika fi sahihi, kama ilivyothibiti hilo katika Bukhari wa Muslim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika ada yake pindi anapoifanya ibada dawa maani, huwa anadumu kwayo muda mrefu sana. Akifanya ibada madumu nayo, hawezi kuikata sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa inakuja masala kwamba Mtume alikuwa na swali rakaa mbili baada ya alasiri, lakini alikuwa anaziswali ikiwa pametokea kwamba baadia ya dhuhuri hajaiswali, basi inakuja kuilipa baada ya nini? Alasiri. Wadhalika min khasaisihi, na hilo jambo ni katika mambo mahususi yake. Khasaisihi ni mambo yake mahususi maalumu, yanamhusu yeye. Ala asahi alwajhaini, kwa kauli sahihi, alwajhaini ya njia mbili, inda ashabina, kwa jamaa zetu wa Kishafii, kama wanaona hiyo ni katika kauli ni sahihi kwenye njia mbili. Mashafii wanaona hivyo kwamba tendo hili Mtume kuswali baada ya asr rakaa mbili linamhusu yeye alayhi salatu wasalam. Waqila, na pamesemwa pia, bal li ghairihi, bali pia ni katika mambo yanayowahusu wengine pia, manake waumini pia wanahusiwa. Idha ittafaqa lahu dhalika, litakapowafikiwa hilo kwa huyo muumini au kwa mwingine, naye pia labda kama ameacha adhuhuri baadia, anaruhusiwa pia baada ya asiri akaziswali. Ayudawima lillahi alayhima, idha ittafaqa lahu dhalika ayudawima lillahi alayhima, pindi ambapo Allah akimjalia akawafikishwa kudumu na hizo rakaa mbili za baadia. Kama mwafikishwa kuziswali rakaa mbili za baadia la qablia, ikitokea sasa umeziacha, basi si vibaya ukaziswali baada ya asri. Wallahu ta'ala a'lam. Na hadithi inda Muslim, hadithi Aisha inathibitisha hilo kwamba Mtume aliswali rakaa mbili za baadia za dhuhuri, aliziswali baada ya asiri. Kwa hiyo anayeswali baada ya asri rakaa mbili, usimtweze moja kwa moja kwamba amekosea, amefanyaje. Tamahal ala rislik, twende pole kwanza. Yawezekana ikawa ni mtu alikuwa shajiwekea utaratibu wa kuswali kablia na baadia, sasa imetokea amesahau au kapitiliza, kwa hiyo akakumbuka baada ya swala la asiri akaswali. Kwa hiyo usimkaripie mtu kwanza. Masala mengine, wa kanati salatuhu, na ilikuwa swala yake annafilatu ya sunna, qa'idan, akiwa ni mwenye kukaa. Alikuwa pia Mtume akiswali swala ya sunna hali ya kuwa amekaa. Kasalatihi qa'iman, kama vile anavyoswali akiwa amesimama. Illa yakun lahu udhurun, ikiwa hana udhuru wowote, basi anaswali Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa. Bikhilafi ghairihi, kinyume na wengine. Fa innahu ala nisfi min dhalik, wengine wanakuwa ni nusu ya hilo, yani kwa maana ujira wa aliyesimama na aliyekaa anapata nusu ya yule aliyesimama, kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wastadallu ala dhalika, na wametolea ushahidi juu ya hilo, bima rawahu Muslim an Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma qala, Abdullah ibn Amr anasema, hudithtu, niliambiwa, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kama Mtume kasema, salatu ar-rajuli qa'idan, swala ya mtu atakayeswali amekaa chini, nisfu salati, ni nusu ya swala, yani nusu ya swala ya yule mtu ambaye amesimama. Fa ataituhu, Abdullah ibn Amr anasema, sasa mimi nikamwendea Mtume alayhi salatu wasalam, fawajadtuhu, nikamkuta yeye mwenyewe Mtume, yusalli jalisan, anaswali hali ya kuwa amekaa chini. Hadithi ya Muslim. Fawada'tu yadi ala ra'sihi, nikaweka mkono wangu juu ya kichwa chake. Yani Abdullah ibn Amr ibn al-As anasema, nikaweka mkono wangu juu ya kichwa cha Mtume alayhi salatu wasalam.
Faqala, akasema, ma laka ya Abdullah ibn Amri, kuna nini ewe Abdullah? Faqultu, nikasema, hudithtu, nimehadithiwa ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, annaka qulta, kwamba wewe umesema, salatu rajuli qa'idan, swala ya mtu akiwa amekaa, ala nisfi salati, ina malipo ya nusu ya swala. Wa anta tusalli qa'idan, na hali ya kuwa hapa wewe unaswali hali ya kuwa umekaa. Faqala, mtume akasema, ajal, ni kweli aliyasema ya maneno yuko sahihi. Walakin lastu ka ahadin minkum, lakini mimi lastu, siye, ka ahadin minkum, kama vile mmoja miongoni mwenu. Mimi si kama vile mmoja miongoni mwenu. Naam, ni kweli katazo hilo lipo sahihi, lakini mimi si mmoja kati yenu nyinyi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye kuswali kwake akiwa amekaa, malipo yake sio kama sisi ukiswali hali ya kuwa umekaa utapata nusu. Na hapa yeye naswali, lam yakun lahu udhuru, hakuna udhuru wote, akakaa zake chini, malipo yake yakawa ni zaidi au yakawa ni vile vile katika hali ya kusimama. Masala mengine, wa kana yajibu ala almusalli, na ilikuwa ni wajibu kwa mtu mwenye kuswali, idha da'ahu rasulullahi, pindi mtume akimuita. Mfano una swali pale, mtume kaja kuita, Rashid ta'al, au ya Amr, au ya Zaid, mtume akakuita, ni wajibu kwa wewe mwenye kuswali, pindi mtume anapokuita, ayujibahu, amjibu na amuitikie, kwa ni wajibu. Akikuita wakati unaswali ni wajibu, tukauache kuswali umuitikie. Ni hadithi Abi Sa'id al-Khudri al-Mu'alla ibn al-Mu'alla fi Sahih al-Bukhari, kwenye hadithi ya Abu Sa'id al-Mu'alla ambayo annahu kana yusalli, kwamba huyo Abu Sa'id ibn al-Mu'alla alikuwa na swali. Fada'ahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwita jina lake Abu Sa'id akamwita. Fastamarra fi salati, Abu Sa'id akaendelea na swala yake, akaendelea kuswali. Walamma faragha min salatihi, alipomaliza kuswali sasa yule Abu Sa'id, qala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwambia, da'autuka falam tujibni, nimekuita wewe na haujaniitikia. Waqad qala Allah ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema, istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, muitikieni Allah na mumitikie mtume pindi anapokuita. Sasa wewe mbona nakuita hujatoka? Thumma dhakara, kisha mtume sallallahu alayhi wasallam akamtajia fadhila na salatul Fatiha ila ghairi dhalik. Kwa hiyo hadithi fi Sahih Bukhari. Sasa ni wajibu unapoitwa na mtume hali ya kuwa yuko haya, akikuita wewe na swali muitikie. Anasema walaisa hadha, na halikuwa hili, li ahadin siwahu, kwa yoyote kinyume na mtume alayhi salatu wasallam peke yake ndo akikuita muitikie, lakini asiye kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna wajibu huo. Allahumma, isipokuwa tu, illa ma hakahu al-Auza'i an shaykhihi, isipokuwa riwaya ambayo kaipokea Imam al-Auza'i kutoka kwa shehe wake Makhul, kwamba Imam Makhul annahu kana, kwamba yeye alikuwa yujibu ijabata al-walida, alikuwa anawajibisha ijabata al-walida, kumuitikia mzazi mama, fi salati, katika swala. Imam Makhul anaona kama mama akikuita kwenye swala, yeye anasema ni wajibu kumuitikia, lazima umuitikie. Kwa dalili yake li hadithi Jurayj ar-Rahib, kwa hadithi ya Jurayj ar-Rahib, hadithi ya Jurayj ar-Rahib. Unajua hadithi ya Jurayj? Unajua Juma? Hawajui? Mwisao hadithi ya Jurayj
Isi ya Jureji mwingine hapa nani? Ama nikumbuka. Sebenarnya mereka belum menjadi aliulizwa na nani kwamba baba na mama kataja mama mara mbili atatoka baba sio. Sio. Nani mwingine hapa nani? Huseni. Alitajwa Jureji. Wote wa zamani lakini ndio hiyo. Hadithi ya Jureji. Abdurrahmani hujui. Sufyani ikumbuki. Kwani kuna mtu anaitwa Jureji hapa maeneo hapa msikitini? Kuna mtu anaitwa Jureji hapa? Yupo? Namjua mtoto wa Abu Thuraya, sio? Nikiwa Abu Thuraya angetusaidia. Jureji, kwa nini anaitwa Jureji? Ingekuwa Abu Thuraya angetusaidia bwana. Jureji nini anaitwa Jureji? Lakini kisa Jureji nimekisema mara nyingi sana. Kisa Jureji na kushangaa jumu kisa Jureji. Na hapa ona akasema kabisa Makuhul anasema ni wajibu anayeswali akiitwa na mama yake afanyaje? Aitikie. Huyu ni Imam Makuhul, anapingana na wenzake. Mama akikuita ukiwa na swali itikia. Akasema dalili yake ni hadithi ya kisa cha Jureji. Maana yake kwamba Jureji yaonekana aliitwa na mama yake akiwa na swali. Atakitaja wanasema Arrahibu, alikuwa ni arrahib, yani ni mtu anayefanya ibada katika watu wa zama zilizopita. Annahu, kwamba yeye Ajureji, da'athu ummuhu, mama yake alimuita. Sababu yeye anajua kisa cha Jureji. Da'athu ummuhu, mama yake alimuita. Mama alimuita mtoto wake. Wa huwa qa'imun yusalli, na hali ya kuwa yeye Jureji amesimama na swali. Kuna swali. Mama akamwita mtoto wake Jureji. Faqala, Jureji ndani ya nafsi yake mule akawa anasema Allahumma ummi wa salati, ewe Mola wangu, mama yangu na swala yangu, nichague kipi? Mama yangu na swala yangu. Thumma madha fi salati, kisha akaendelea kuswali. Falamma kanati almarratu athaniyatu, na pindi ilipokuwa mara ya pili tena mama yake anamuita, fa'ala mithla dhalik, alifanya mfano hivyo, akasema Allahumma ummi wa salati. Thumma thalithatu, kisha pia mara ya tatu, fada'at alayhi, mama alipoita mara ya kwanza mtoto hajaitikia, mara ya pili hajaitikia, mara ya tatu hajaitikia, fada'at alayhi, mama akamwombea dua ya laana mwanae, akamwombea dua mbaya, ndio fada'at alayhi, akamwombea dua mbaya mwanae. Na ile dua fastajaba Allahu minha fi, Allah akamkubalia dua yake katika yale maombi kwa mtoto wake. Mama alimuombea mabaya mwanae. Na tukumbushe katika moja aliyoyaomba huyu mama kwa mwanae, jambo gani la kwanza? Naam, anayejua tuambie. Atazamwe na wanawake wachafu. Almumisati, kwamba wale wanawake waovu wa mjini wote siku hiyo ni mtihani kwake yeye, wote wamshangae, yani wamuone kama ni mtu aliyefedheheka. Badala ya kuwafata wao kwa bei rahisi, anakwenda kurarua huko na kuchafua kabisa wale ambao hawakustahiki kwa hivyo. Na kweli jambo hilo likamfikia. Wakana min qisatihi ma dhukira fi sahihi al-Bukhari, na ilikuwa kisa chake ni kile ambacho kimetamkwa kwenye Sahih al-Bukhari wa ghairihi na wengineo. Kwa hiyo hapa al-Imam Makuhul atoa dalili kwamba mama pia akikuita ni lazima uitike, kwa sababu bila hivyo anaweza kuombea dua mbaya na ikakukuta hiyo. Waqad hukiya muqarraran wa lam yunkar, waqad hukiya muqarraran, na limetajwa hilo hukiya, limeelezwa. Waqad hukiya, na kwa hakika pameelezwa
muqarraran, kwamba ni lenye kuthibiti hilo kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Walam yunkar, yani limeelezewa kwamba jambo hili lilifanyika iqraran muqarraran, kwa kuthibitisha mbele ya Mtume. Walam yunkir au walam yunkar, na halikukanushwa jambo la kuitwa kisha na haukuitika kwa mzazi wako, lilithibitika kwa Mtume. Walam yunkar, na halikupingwa mbele yake mtu. Waljumhuru, na wengi wanawashuoni, ala anna dhalika, kwamba hilo jambo la kumuitikia anayekuita, la yajibu, sio lazima, bal la yasluhu, bali tu halifai, fi salati shay, katika swala kitu chochote. Kwenye swala hapafai kitu chochote, min kalami nasi, katika maneno ya watu. Yani mtu akikuita kwenye swala hakuna kumuitikia, sio wajibu kumuitikia, kwa sababu swala haisilihi wala haifai kuingiziwa maneno yoyote katika maneno ya nani? Ya binadamu. Lilhadithi sahihi, kwa hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Muawiya ibn al-Hakam fi Muslim. Ndani ya hadithi hiyo, inna hadhihi salata, tunasema hakika hii swala, la yasluhu shay'un fiha, hapafai ndani ya swala kitu chochote, min kalami nasi, katika maneno ya watu. Innama huwa tasbihu watakbiru watahlilu, kikasi vinginevyo hiyo swala ni tasbihi tu na kuleta takbira na kuleta la ilaha illa Allah. Lakini sio mtu anakuita fulani, naam labbaika, kikwapi ile chumvi umeweka wapi? Kwenye kabati hapo, alafu endelea kuswali. La, haiko hivyo kwenye swala, haitofaa kumwitikia. Allahumma illa ma jawazahu Imam Ahmad, isipokuwa kile ambacho amekiruhusu Imam Ahmad, min mukhatabati al-imam, kunako kumsemesha imamu, bima taraka, kwa kile alichokiacha, min akhiri salati, ay min ajzai salati, katika sehemu ya swala. Akhiri kwa maana ajzai sala, li hadithi dhil yadaini, kwa hadithi ya dhul yadaini. Yani Imam Ahmad anaona inafaa imamu anapokuwa amechanganya katika swala au ameacha katika swala, sasa inamtatiza, wewe unasema subhanallah, hii subhanallah ni ya kurukuu, kusujudu, yani imamu kavurugwa. Sasa Imam Ahmad anasema itajuzu mtu akazungumza katika swala, mathalan wewe bwana amevurugwa, hajui kasahau sijida, hajui atakana asimame, hajui kama atakana asome tashahudi, hajui atakuwa, yani hesabu zake ni kusimama au hesabu zake ni kukaa au hesabu zake ni kunyanyuka, vyovyote vile. Lakini kule kukumbushwa kwake pakawa pamefanyaje, pamemchanganya kama amekosea wapi. Kwa itafaa kwa wale waliokuwa nyuma kumkumbusha kwa kumwambia ile pointi ya kile kitu ambacho amefanyaje, amekisahau. Mathalan akamwambia as-sujudu, sijidatu thania, fano sijidatu au as-sajdatu thania, sijida ya pili. Mathalan ar-rukuu, kumwambia rukuu, nakuwa naelewa nimesahau rukuu, kama hivyo. Hii ni kauli ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Li hadithi dhil yadaini, kwa hadithi ya dhul yadaini ambayo tulipita kwenye Bukhari, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasalisha watu rakaa 4 kwa rakaa ngapi? 2, na akatoa salamu kabisa. Rakaa 4 akaswalisha rakaa 2, akatoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, na akanyanyuka pale sallallahu alaihi wasallam, akakaa kama akaenda kama nyumbani kwake kuna jambo. Sasa watu nao wanashinda kuelewa. Sasa huyu dhul yadaini akasema aqusirati salatu, akasema kabisa hivyo, nauliza watu aqusirati as-salatu, je, swala imepunguzwa? Haya maneno anasema akiwa ndani ya swala au nje ya swala? Nje ya swala, rakaa 4 swala. Tumesoma ni Bukhari, kama tunaanza tena alif tena, tumesoma ni Bukhari hadithi. Mtume akapunguza, badala ya 4 akaswali 2, akatoa salamu. Hata kabaki miganda hivi, tutoe na sisi au tu? Huyu dhul yadaini akasema aqusrati salat, hivi swala imepunguzwa? Hili neno anasema akiwa ndani ya swala au nje ya swala?
ndani ya swala, sio nje ya swala. Nje ya swala vipi? Kani rakaa 2 Ijumaa salamu inatolewa baada ya kumaliza rakaa. Sasa hapa mtume akasahau, kaacha rakaa, ndio maana mtume akarudi tena akawauliza, akama yaqulu dhul yadaini, hivi ni sahihi anavyosema huyu dhul yadaini? Wakasema naam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamaliza rakaa 2. Kwa haya mazungumzo yote yanazunguruka hapa, yanazunguka yakiwa watu ndani ya swala, lakini wamevurugwa. Sasa hapo washavurugika. Sasa tuzungumze tusizungumze, tubaki tusibaki, tunyanyuka tusinyanyuke, na mtu ameshatoka pale kwenye kibla, sehemu ya mbele ashatoka sallallahu alaihi wasallam. Kwa ala kulli hali, Imam Ahmad yanaona ya kwamba itafaa ukazungumza baadhi ya maneno kumkumbusha imamu kwenye sehemu ya nini, ya swala iliyomvuruga. Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika maneno yake, hadithi dalili yake ni hadithi dhul yadayn. Masala mengine, wa kana la yusalli ala man mata, na mtume alikuwa hamswali ala man mata, aliyekufa, wa alayhi dainun, na akiwa na deni. Kijua tu huyo kafa na madeni, mtume hamswali. Wala wafaa lahu, wala hakuna wa kumlipia lile deni, hayupo wa kumlipia, basi mtume kwa hamswali. Fahamu kama jamaa huyu ana madeni na hakuna aliyeweza kumlipia, wa kumlipia tu hakuna, basi mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamswali yeye pekee yake tu mwenyewe, ile jambo linamhusu yeye. Akhrajahu al-Bukhari fi sahihi thulathiyan, ameipokea Imam Bukhari kwenye sahihi yake thulathiyan. Neno thulathiyan, ukisikia thulathiyan, khumasiyan, sudasiyan, na kwenye Sahih Bukhari thulathiyan ndio aghla, yani zile isnadi ambazo zina thamani sana. Thulathiyatul Bukhari inaitwa thulathiyat al-Bukhari. Yani maana yake nini? Kwamba hakuna kati ya Imam Bukhari na mtume isipokuwa watu watatu tu, ndio maana thulathiyya. Hakuna baina al-Imam al-Bukhari wan nabiy illa 3 rijal. Yani ukimhesabu Imam Bukhari, anaingia tabi'i, anaingia sahaba, au kutoka Imam Bukhari mwalimu wake, mwalimu tabi'i, tabi'i sahaba, sahaba nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu watatu tu hapa ndio thulathiyat al-Bukhari. Zipo nyingi tu, wametunga watu vitabu wanasherehesha thulathiyat Imam Bukhari. An Salamah ibn al-Akwa, kutoka kwa Salamah ibn al-Akwa, hadithi ya Bukhari kutoka kwa Salamah ibn al-Akwa inawathibitisha hilo ya kwamba mtume hakumsalia mtu ambaye alikuwa na madeni. Lakini ikhtalafa ashabuna, lakini kuna jambo hili jamaa zetu wa kimadhhabi ya Kishafi wametofautiana. Hal kana yahrumu alayhi au yukrahu, je, lilikuwa hili ni haramu kwake yeye mtume au ni makruhu? Yani yeye mtume kutokumsalia mwenye madeni lilikuwa ni haramu au lilikuwa ni anachukia tu? Ala wajhain, na hiyo tena kauli mbili, na njia mbili, kwa maana kuna wanaosema makruhu na kuna wanaosema haramu. Thumma nusikha dhalik, kisha likafutwa hiyo kauli, ikafutwa na hukumu ikafutwa, biqaulihi, kwa kauli yake mtume sallallahu alaihi wasallam, man taraka malan, yeyote atakayeacha mali baada ya kufa, fali warathatihi, ni za wale wenye kumrithi yeye, ndo mali zao. Fali warathatihi, zile mali za warithi wake. Wa man taraka dainan, na yeyote atakayeacha deni, au dhayaan, au chochote chenye kupotea, fa ilayya, basi hicho ni mimi juu yangu kumlipia. Fakila, pakasemwa, kana yaqdhihi, alikuwa analipa hayo madeni, au kilichopotea anhu, kwake yeye, wujuban, kwa lazima, alikuwa analipa madeni yao. Waqila, na pia palikuwa panasemwa takarruman, alikuwa analipa madeni ya watu kwa ukarimu tu, wafanyia ikram, sije wakawa hawaadhibiwi kwenye makaburi yao, au wakawa ni watu muallaqun, wa ila ghairi dhalik. Hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtu akiacha mali ni ya warithi wako na mrithi,
atakayeacha deni muda wa kuwa nipo mimi Mtume alayhi salatu wasalam, au kitu kilichopotea amepoteza kitu cha watu, basi mimi hapa kinakuwa ndio juu yangu na kisimamia mimi lazima. Min dhalika, na miongoni mwa hayo pia katika mambo mahususi, annahu kana, kama Mtume alikuwa idha daa li ahli alquburi, pindi anapowaombea watu wa makaburini, yamlauha Allahu alaihim nura, Allah hujaza, yamlauha anayajaza, Allah alaihim juu yao anayajaza nini? Nura, anajaza ndani yake nuru, bibarakati duaihi salawatullahi wasalamu alayhi, kwa baraka ya maombi yake Mtume alayhi salatu wasalam. Ilikuwa hivyo akiombea watu makaburini dua, imma shafaa au kadha, Allah samina nini, basi Allah hujaza kwenye yale makaburi nini? Nuran, hauwezi ukaiona hiyo nuru. Ilikuwa ni katika khasaisi yake, kama thabata fi sahih Muslim an Aisha radhiyallahu anha, kama ilivyothibiti katika sahih Muslim. Na sahihi ni kwamba fi sahih Muslim, alhaqiqa ilivyo ni kwamba hadithi hii kwa haya maneno alivyotamka hayapo katika sahih Muslim kwenye sura hiyo. Yani sehemu hiyo kwenye sahih Muslim haikuwepo hivyo, yamlauha Allahu alaihim nuran, bali wathabata inda Muslimin, ichothibiti inda Muslim ni hadithi ya Abi Huraira kwenye kisa kile cha yule mwanamke ambaye tulimsoma, ambaye aliyekuwa anaokota uchafu msikitini yule, baada ya kutoka kwenye mtihani na mawali zake, kisha yeye akakaa msikitini pale anaokota uchafu. Alipokufa yule usiku, akaenda kumzika Mtume akushiriki mazishi yake. Sasa alipokuja kumswalia Mtume asubuhi, akayasema maneno yafuatayo: inna hadhihi alqubura, hakika haya makaburi, mamluatu dhulma ala ahliha, yamejazwa ndani yake giza kwa watu wake, yanagiza sana makaburi haya. Wa inna Allaha, na kwa hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, yunawwiruha lahum, Allah huwatilia wao nuru na muangaza, bisalati alaihim, kwa mimi kuombea dua. Inna hadhihi alqubura mamluatu dhulma ala ahliha wa inna Allaha yunawwiruha lahum bisalati alaihim, napoombea dua basi makaburi yao yanajaa nuru. Kwa hiyo tamshi kama na hivi halipo kwenye sahih Muslim. Ila kwenye sahih Muslim ni hadithi ya Abi Huraira ambayo tumeisoma. Wa min dhalika, na miongoni mwa mahususi yake Mtume, annahu, kwamba yeye Mtume marra biqabraini, alipita kwenye makaburi mawili, faqala, akasema, alipita kwenye makaburi mawili akasema, innahuma, hakika ya wawili hawa waliokufa hapa, la yu'adhabani, ni wenye kuadhibiwa, wama yu'adhabani fi kabirin, hawaadhibiwi kwa madhambi makubwa hivyo, sio madhambi makubwa hivyo. Thumma akhadha jaridatan, kisha Mtume akachukua kuti, ratbatan, bichi, kuti lile la mtende, kuti la mnazi, kuti la nini, akalichukua ratbatan, likiwa bichi, fashaqaha nisfaini, akalichana pande mbili, akalipasua pande mbili. Fawadaa, akaweka, ala kulli qabrin, juu ya kila kaburi, shiqatan, ubavu mmoja, ubale mmoja, akaupa juu ya kaburi hili akaweka hapa, na ubavu mwingine akaenda kuweka kwenye kaburi la pili. Thumma qala, kisha Mtume akasema, la'alla Allah, huenda Allah, yukhaffifu anhuma, akawafanyia takhfifu na kuwapunguzia wao, ma lam yaibasa, muda wa kuwa hayajakauka, muda wa kuwa haya majani hayajakauka. Akhrajahu an Ibn Abbas. Hili jambo unamsikia Ibn Kathir ameliweka kwenye mlango gani? Ameliweka ni katika mambo mahususi ambayo Mtume aliyafanya kinyume na umma wake. Pointi ni msingi sana kuelewa kwamba haya ni matendo ambayo Mtume kayafanya
ameyafanya yeye kama yeye, ndiyo anayetakiwa ayafanye hayo, kinyume na umma wake. Umma wake hawatakiwi kuyafanya haya, umma wake hawatakiwi kuyafanya haya. Lakini sasa leo hii unaweza ukaona kwenye makaburi watu wanaweka miti pande zote nne, wanaweka mkisamvu, nilikuwa naweka sijui mwarobaini, huyu leo kuja kuweka nini huku. Haya, mkisamvu unakwenda pale unaota, wanakuja mama wa chuma mboga wale, wanakuja wanachuma vile visamvu makaburini, wanakuja kuwauzia watu masokoni. Sasa naona hivi inakuwa ni sasa watu wanakula visamvu vya makaburini tena. La maana, kwa sababu hakuna mahusiano yote la tuseme labda huu mwili utamdhuru utakafanyaje. Lakini basi ile picha tu makaburini, basi ndio hata kulima au kwenda kuchukua kwenye kulima wenyewe halisi. Sasa kaona wamekaa tu bure bwana, kizunguruka naona misamfu imesimama wima, chomoa mule na anakata ile majani, anatona mihogo yake, huyo ndio kula na familia yake. Haya hayapo kwenye umma wetu sisi, hatutakiwi kuyafanya. Si sahihi. Ni kweli hadithi hii hapa tumeona, sawa, tumeona kabisa Mtume kaweka jarida. Jarida maana yake nini? Kuti la mtende moja kalipasua pale mara mbili, kaweka moja huko na lingine huko. Sasa ndio kafanya hivyo, lakini hii hadithi inawekwa kwenye mlango gani? Jawabu, inawekwa hadithi hii kwenye mambo mahususi maalumu aliyoyafanya yeye bila ya kutakiwa umma wake kufanyaje? Kuyafanya. Sisi hatutaki kuyafanya hayo, ni ya kwake yeye. Kama ilivyokuwa Mtume kaoa wake 9, sisi haturuhusiwi wake wa 9. Ni la kwake hilo la kuoa wake wa 9 sallallahu alaihi wasallam. Mtume atateremshwa wahi, wewe utateremshwa wahi na nani? Hilo ni la kwake yeye. Kwa hiyo alivyokuwa ya kwake yeye Mtume alayhi wasallam, mchukulie tena mfano mwingine. Mtume akifa yeye sallallahu alaihi wasallam, mali aliyoiacha hairithiwi. Mali aliyoiacha hairithiwi. Hata shuka yake, kanzo zake zile haziruhusiwi kurithiwa. Ma taraknahu sadaqa, tulichokiacha nasema ni sadaka. Wewe ukifa, hata kama una peni tu ndio umeacha kwenye familia yako, ndio mali yako hii, inaruhusiwa kurithiwa. Umeacha kitanda, tunarithi. Hata nagombea mirathi mpaka kanda mbili bwana, mirathi nagombea mpaka kanda mbili, tugombania kanda mbili. Kwa hiyo kama Mtume harithiwi kwenye mali yake, sisi tunarithiwa. Kwa hili jambo la kutokurithiwa ni la kwake yeye. Sisi waumini huko tunarithiana. Hivyo hivyo kwenye mambo kama haya, yeye ndio kafanya hivi kwa hao watu wawili, kwa sababu kapita kawaona wanaadhibiwa, kaonyeshwa na Allah kwamba hao watu wanaadhibiwa. Wewe unajuaje kama wanaadhibiwa hapo? Yani wewe una maarifa gani kwamba huyo aliyekufa hapa sasa hivi ameadhibiwa? Tena sio kuadhibiwa tu, wewe mwenyewe unasema marehemu Rashidi, marehemu nani? Marehemu maana yake nini? Marehemu maana yake ni ismu maf'ul, maana yake marhumun, na marhumun ismu maf'ul maana yake haqqaqta rahmatu alayhi. Maana yake wewe umepata uhakika kabisa 100% huyu kahurumiwa, kashapata rahma ya Allah subhanahu. Ndio maana anasema marehemu. Tukikuuliza unajua elimu ya ghaibu, hujui, mbona muita fulani marehemu? Sasa pamoja na hayo yote, ushasema huyu ni marehemu, maana yake umeshajitolea uthibitisho kama kapata rahma ya Allah subhanahu. Bado wamchukulia mkisamvu, wampandia hapo hapo. Ushasema huyu marehemu, tunakubali ushasema marehemu. Na maana marehemu maana yake ni mtu ameshapata huruma ya Allah 100%. Ndio maana marehemu. Kilugha ya Kiarabu neno marhum maana yake marehemu ni mtu aliyepata rehema kwa 100% zote. Ndio maana marehemu. Sasa wewe ushasema huyu ni marehemu baba yangu, marehemu mama yangu, marehemu mjomba wangu, mleteeni na mkisamvu hapo, mleteeni na 40. Mtume alipandikiza hii miti, amesemaje? Innahum la yu'adhabani, hawa wanaadhibiwa wawili.
wama yu'adhabani bikabirin, hawaadhibiwi kwa mambo mawili, mambo makubwa. Akisha mtume akaomba aletewe jarida, akalichana pasi katikati, akasema la'alla Allah, huenda Allah yukhaffifu anhuma. Sikia, mtume mwenyewe hajui hata ghaibu sallallahu alaihi wasallam, ameona wanaadhibiwa, lakini anasema la'alla Allah, huenda Allah yukhaffifu anhuma, akawapunguzia wao adhabu, huenda ma lam yaibasa, muda wa kuwa hayajafanyaje, hajakauka yale. Kwa hiyo sisi haturuhusiwi kuweka mti wowote kwenye kaburi, haturuhusiwi kabisa. Weka tu pale tofali lako, umemaliza. Weka tofali lako pale sehemu ya kichwa, khalas, linanue kaburi lako shibli moja, ya Allah. Taib, kwa hili jambo lilikuwa ni mahususi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lazima tufahamu masala namna yalivyo. Kila masala huwekwa kwenye milango yake. Hili jambo lilikuwa ni mlango huu, jambo hili lilikuwa ni mlango huu. Likishare baadhi ya sehemu, basi linahamishwa linakwenda sehemu mbalimbali kutokana na maudhui namna ilivyo. Wa min dhalika, na miongoni mwa hayo, annahu, katika mambo mahususi kwamba yeye mtume alayhi salatu wasalam wu'ika fi maradhihi. Wu'ika, waw dhamma, waw ina dhamma, ain kasra ain. Wu'ika, wu'ika, wu'ika maana yake asabahu al-alamu, alipatwa na maumivu. Fi maradhihi, kwenye maradhi yake. Tumepata maumivu makali sana kwenye maradhi yake, tena wa'kan shadidan, maumivu makali. Wa'kan shadidan, maumivu makali. Patwa na maradhi, maumivu makali akiwa naumwa. Sasa ile maumivu yale, fadakhala alayhi Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud akaingia ndani, faqala, akasema, ya Rasulullah, ewe mtume, innaka latu'ak wa'kan shadida, hakika yako wewe unapata maumivu makali sana, unapata maumivu makali sana. Mpaka Aisha alikuwa anafanyaje, anamsponji hivi, akimaliza hivi anazirai tena mtume alayhi salatu wasallam, anaamka tena muda fulani, Aisha anamsponji, jasho limekuwa kali sana. Sasa Abdullah ibn Mas'ud amwambia, ya Rasulullah, kika yako wewe unapata maumivu makali sana. Faqala, mtume akasema, ajal, ni kweli. Inni la u'ak, kika yangu mimi ni mwenye kupatwa na maumivu, kama yu'aku rajulani minkum, kama wanavyopata maumivu watu wawili miongoni mwenu. Yani ile dozi ya watu wawili wakiumia wale, ndio mimi mmoja. Yani maumivu yangu ni sawasawa na maumivu ya nyinyi wawili, wa fulani na fulani, muumwe wote kwa maumivu yenu makali yale mawili, ndio napewa mimi mtu mmoja. Qultu, nikasema ni Abdullah ibn Mas'udi, li anna laka ajraini, ni kwa sababu wewe una ujira mara mbili, yani kwenye maumivu yako maana unapata ujira mara mbili. Qala na'am, akasema ndiyo. Rawahu Shaykhani. Mtume akiumwa maumivu yake ni mara mbili ya sisi, mimi na wewe. Anichukua maumivu ya kwangu mimi na maumivu ya kwako wewe ya mwingine. Haya maumivu yetu mawili haya, tunavyoumwa kwa kichwa kinavyotuuma au tumbo linavyotuuma, yale maumivu yale ndio umpe mtume peke yake mmoja sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ni makali kuliko ya kwetu. Na hii ni sahihi kwa sababu hadithi maarufu sana, anatuambia mtume alayhi salatu wasalam, ashaddu nnasi balaan al-anbiya, watu wenye mabalaa mazito mazito wa kwanza kabisa ni manabii. Yani watu wenye mitihani yale makubwa, sio sisi kamtihani kakukosa 30,000 10,000, kukosa sio kodi ya nyumba, sio umekosa, achana hivi balaa hivi, achana hivi. Ashaddu nnasi balaan, kashangaa mji mzima unasisima juu ya mtu huyo. Na mjifikirie ile Maka ile pale kipindi kile, wale makuraish maswanadid, wale mabwana wa pale Maka wote wamemchukia mtume alayhi salatu wasallam.
Kila mtu anapanga vita juu ya mtume, kila mtu anapanga mbinu dhidi ya mtume alayhi salatu wasalam. Unadhani itakuwaje? Unapita wapi sasa? Unapita kwa nani? Huyu akikaa nakaa anaiambia familia yake, huyu na akikaa anaiambia familia yake, na wote tuko wote hapa mjini, wote tuko tauni hapa. Ashaddu nnasi balaan al-anbiya. Na kadri yanavyokuwa na mabalaa mtu, ndio uthibitisho wa kupendwa kwake na Allah. Chukua faida nyingine nzuri. Kadri unavyokuwa na mabalaa, matatizo yanavyokuzidia, wewe wapendwa na Allah. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inna Allah idha ahabba qauman ibtalahum. Kika Allah akiwapenda watu huwapa mitihani, huwapa mitihani. Takupendwa kwa kweli, utaona mambo yanakuwa mazito, maradhi yaishi, matatizo yaishi kwa wewe. Yani wewe uishi matatizo, ukauki kila siku na kesi wewe, basi wewe jua tu ni alama Allah anakupenda wewe. Falitasbir, wewe vumilia. Sasa niambie maradhi hapa, kuna sisi wengine kichwa kiniuma tu mimi hapa sitembei tena, na unaona kama vile kilubalue hivi kichwa tu hivi. Sasa kwa mtume ni mara mbili yake, yani leo maumivu yale mara mbili, kinapiga kisawasawa kichwa. Hapa yeye anaumwa mtume alayhi salatu wasalam, mwili umechemka kiasi cha hali ya juu, paka anazirai anafufuka tena, anazirai anaamka tena, anazirai anaamka tena, paka Aisha na sponge naona majasho. Yani ile sponge ile ya Aisha ilikuwa inajaa jasho la mtume sallallahu alaihi wasallam, jasho la mtume alayhi salatu wasallam. Abdullah ibn Mas'ud anashangaa, anamwambia kabisa, wewe maumivu yako ni makali sana ya Rasulullah, ya maradhi yako. Akamwambia, mimi ninapata maradhi ya watu wawili miongoni mwenu. Kwa hiyo watu wenye matatizo makubwa sana, ashaddu nnasi bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, kisha mfanano wa mitume, kisha mfanano wa mitume. Ukitaka wewe usipate matatizo, ishi tu kama vile msela wa duniani basi. Umfuatisha nabii, umfuatisha shehe, umfuatisha nani, wewe unaishi, hakuna anayekugusa wewe, soft, hauna matatizo yote, utaishi kwa amani kabisa. Anayekera nani sasa? Atakaye kusumbua nani? Anakupa mitihani nani? Kitaka uishi bila matatizo wewe, usimfuate mtu yote, ishi tu kama unavyoishi wanyama tu basi. Ishi kama unavyoishi wanyama, halas. Hakuna atakaye kubughudhi kwenye dawa yako, kwenye maisha yako, kwenye mfumo wako. Utajisemea tu maneno mbalimbali, lakini hadhuru chochote. Lakini ukitaka upate matatizo, iga mfanano wa manabii, kuwa na mfanano wa mitume, balaa litaanzia. Na maana huwa napenda kusema mimi ya kwamba sisi bado hatujatahiniwa, bado mitihani bado. Chukua mfano mwepesi tu ambao unaweza kuupima kwenye maisha yako tu kwenye dini. Wewe unaenda kutoa mawaidha au kusikiliza mawaidha. Mathalan, tuchukulie unaposikiliza mawaidha, kuna shekhe kaja kwenu huko sio wapi, Simanjiro sio wapi, umeenda msikitini kwenu, masjidi sio Aisha, masjidi nini, uko na swali pale, mmepaki pikipiki zenu nje na magari, mnasubiriwa mtoke tu, kumbe jamaa ameweka bomu pale. Alafu wewe au mdogo wako au mwanao ndo anaingia kwenye lile gari sasa, au kwenye ile pikipiki lenye bomu. Alafu jamaa alibonyeza papa, mdogo wako unamshika kwa vipande kipande, yani kakatika kwa bomu, nyama yani pua huko, kichwa huko, kichwa kimepasuka, wamshika mkononi. Hiyo ndo balaa yenyewe sasa. Hapo safi kabisa, hiyo ndo yenyewe. Wewe balaa hilo ushalifikia? Sisi bado sisi bado balaa hajafika. Sheikh Yasin al-Adani rahimahullahu ta'ala kama hivi anasomesha, kapaki kama mfano Alfad, mfano kama Alfad, lakini haikuwa Alfad ile, lakini mfano Alfad. Kapaki zake nje hapo gari yake, anasomesha pale Adan, darasa, akasalisha pale, akasali Isha rakaa zake 2, kamaliza, chukua watoto wake na nini, wakaondoka sio na nani, akabeba matabu yake,
akaagana watu wake, akaingia kwenye gari pale. Wanamkuta majivu kama mkaa vile. Jamaa ameweka bomu chini hapo hapo, hata nywele hamna tena. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hao nasema kwamba dawa hii nataka iende kisofti smart. Lazima upate matatizo tu ustazi. Huwa huwezi kuepa, labda usio Muislamu tu useme bwana mimi sitaki mambo ya Uislamu, mambo sio ya sunna. Wewe labda hivyo take uishi kichek bobu. Basi, lakini kama unataka kufuata dini kisawasawa, lazima usijifanye mtu neutral. Lazima tu kama unataka kufuata tu utayakutana na matatizo mengi. Haya makesi, kufungwa, kufunguliwa mashtaka, sijui kufuatiliwa na watu, sijui matisi, sijui watu gani wapelelezi, haya yatakuwa ni ya kawaida tu kwetu. Kile Sheikh Yasin Adani pale boom pale. Hakuna sijui kusema tumsubiria atoe tashahudi aseme la ilaha illa Allah, hamna. Anawasha tu hivi dinga kabla yake Sheikh Abdurrahman Al-Adani. Nyumba msikiti ndo huu, nyumba yake ndo tujalie kama pale kwa ndugu yetu hapa mbele hapa, lakini hiyo kwa upande wa huko kwenye qibla. Kwa katoka nyumbani pana gepu hapa, tujalie paka kwa ndugu yetu Abrahama, hiyo eneo la nguruwe hapo ndio hiyo nyumba yake. Kwa anatoka anatembea anakuja hapa ndani, anakuja kwenye eneo la msikiti hapa, ndio kuna mlango wa kuingia. Kwa anatoka kule anatembea, kashika kitabu chake cha Taysir Al-Quran Al-Karim li Sheikh Nasr Said. Kuna watu wamesimama kwenye barabara, makini barabara katikati, ni barabara. Kuna watu wamesimama kule wameweka mijegeje hivi. Kuwaona hivi watu vipi tena? Hajakaa tu vizuri kuelewa, ukaanza kumwaga jungu. Akawa anakimbia anakuja hapa kwenye sehemu hii. Kwa huko anazichezea za huko, anazichezea hizi paka mlangoni hapa. Fika mlangoni, kumbe wakati anapiga huko wanasogea, wakaenda paka mbele kule. Kwa hiyo akawa anamuona anavopanda anaingia, amewapa mgongo hivyo. Yuko anafungua mlango wake, afungua ingie ndani. Watu wanasoma Qur'ani humo hawajui chochote, kelele tu. Na Yemen risasi kama mananili yenu tu, matarumbeta pikipiki hapa. Pigwa za mgongo nyingi sana. Akawageukia waangalie hivi tena, anageukiwa mpa za hapa nyingi sana. Wakamaliza wakapita gari lao hao. Salamu alaykum. Naona kifo cha namna hiyo. Kitabu kinaanguka chini pale cha tafsiri ya Qur'ani, darasa la dhuhuri. Wanataka Waislamu wa vipi ustaz? Huo mfano ni wa Waarabu, nimekupa mfano wa Kitanzania ambao umetokea na watu wote waujua. Wanafunzi mshirika na shekhe kaingia kwenye gari, bomu limelipuka, badala ya shekhe kafa yeye. Kaacha watoto, kamwacha mke. Wewe unataka ule Uislamu smart. Soft. Hauna taabu yani. Unaongelea ukimela lako juu ya kochi unachati. Eti Uislamu kwenye WhatsApp. Tuwakomesha albida. Nakomesha albida kwenye njoo uwanjani ustazi. Huku hakuhusu uwanja huu. Huku ni kujifurahisha tu. Bado huku hamna kitu huku. Uwanjani ni kwenye mapambano yenyewe. Wajhan biwajhi, uso kwa uso. Sehemu ambazo sauti zinafika, pana uwezekano wa kufikiwa, watu ndio uwanja. Sasa Mtume pana sehemu Mtume anatuambia watu wenye matatizo makubwa na wale watakaoishi mfano wa nabii. Hautafuti mabala, hautafuti matatizo, lakini ndio njia unayopita, lazima matatizo yatokee. Lakini kama ukitaka salama, kuwa neutral, usijiingize kwenye nini, sijui unasema kuwa tu ueleweki. Wewe unapuliza huku, unapuliza na huku, la ilaha illa mudhabidhabina baina dhalika. Wewe ishi hivyo. Hapo ni kugusa tasemo jamaa tuko naye kila siku. Hana neno huyo.
Lakini hao watakao kusupport hivyo, iko siku pia atakupamikiza kesi likubwa, hakuna unaweza kuacha salama, huwezi kuacha salama. Kwa hiyo watu mabalaa makubwa ni manabii, kisha mfano manabii. Maneno ya Mtume, yote atakuishi mfano manabii lazima apitikiwe na matatizo ya njaa, ya kukosa mali, ya kukosa nini, kukosa marafiki, kukosa nini. Yani lazima uteseke tu, lazima uteseke tu. Tumalizie masala ya mwisho. Walam yamut sallallahu alayhi wasallam hatta khayyarahu Allah ta'ala, na hakufa Mtume alayhi salatu wasalam hatta, mpaka khayyarahu Allah, Mola wake alipomchagulisha baina, kati ya mambo mawili. La kwanza, an yufsiha lahu fi ajali, amrefushie muda wake wa kufa. Kaambiwa chague, tukupe muda mwingi wa kuishi duniani, ishi sana. Thumma aljannata, kisha baadaye uingie peponi. Chagua, tukupe miaka 70 80, wewe uishi tu, kisha baada ya hapo Allah ala tul tawali unataka peponi. Wa in ahabba, na ikiwa atapenda, sehemu ya pili, laqiya Allah sari'an, afe mapema chap chali na dunia hiyo. Ako 63 tu, habari imeisha, salamu alaykum. Huyo unachagua nini sasa? Upewe kwa muda karefu utafune maisha, baadaye uende peponi, au muda mchache tu ukakutana na Allah? Wewe unachagua nini? Mimi na yetu chagua tukae muda mrefu, si ndio? Nachagua tu sio ukifa ingia peponi. Yani ukishakufa pia unaingia peponi, si ndio? Sasa shida iko wapi? Acha tu nitafune hii dunia nayo. Mtume alihiarishwa viwili hivyo. Aya, sikiza jawabu la Mtume, fakhtara ma inda Allah, Mtume akachagua kilichopo mbele ya Allah chap akiwahi mapema, ala dunia, juu ya hii dunia. Yani bora achague yeye, akachagua kilichopo mbele ya Allah, akakutana na Mola wake, aanze kuogelea na kustarehe vya mbele ya Allah kuliko vilivyomo duniani. Vina nini sasa hivi? Ndio hadithi tulisoma kule kwenye Bukhari, aliposema haya maneno, fabaka Abu Bakar radhiallahu anhu. Kisha Bukhari tumesoma mukhtasar, Abu Bakar alilia mbele za watu wakaanza kumshangaa, huyu mzee na vipi? Sasa Mtume kasema mja akachagulishwa, wewe unalia nini? Huyo mja kwani umetajwa jina lake hapo? Sasa si kachagua mwenyewe, sasa sisi tufanyaje? Alipokufa Mtume alayhi salatu wasalam, wakaelewa yale maneno haya, wakaelewa kwamba Mtume alichagua afe haraka ili akakutane na Mola wake. Wakasemaje? Wakana Abu Bakarin a'lamuna, na Abu Bakar alikuwa ni mwenye ilmu zaidi kuliko sisi, alikuwa anajua wakati wa kufa Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo haya machaguzi kapewa yeye peke yake. Wadhalika thabitun fi sahihain an Aisha, na hii imepokelewa sahihi alipokuja kwenye hadithi ya Aisha pia kwenye sahihain, makala kwenye Bukhari. Kwenye sahihain Mtume alimwambia Aisha, alhiqni fi ar-rafiq al-a'la, alhiqni fi ar-rafiq al-a'la, nikutanishe na rafiki aliye juu, al-a'la, lakini nikutanishe mimi nikakutana na Mola wangu. Na hapo alikuwa ipo kwenye hitimisho la maisha yake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume alihiarishwa miaka mingi upewe kisha duniani, kisha uingie peponi, au upewe muda mfupi tu kisha uingie zako kutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Akaona dunia hii haina maana ya miaka mingi, haina maana ya miaka mingi, miaka 60 70 hamna kitu hapa. Wewe mimi bwana, niachane kutana na Mola wangu tu, tuachane na mazonge duniani. Akachagua hilo sallallahu alaihi wasallam. Mwisho akasema mas'alatun wa min dhalika, na miongoni mwa hayo mambo mahususi ya Mtume, anna Allah harrama ala al-ardhi, kwamba Allah ameharamisha kwenye ardhi, an taakula ajsad al-anbiya, kutafuna na kula miili ya manabii. Allah ameharamisha kabisa kwamba miili ya manabii haitoliwa na ardhi. Kwa maana yake leo hii sisi tukienda kumfufua Mtume tumkuta kama alivyozikwa sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu jambo limeharamishwa. Ardhi haiwezi kutafuna mwili wa Mtume. Wadalilu alayhi
hadithu Shaddad ibn Ausi wa huwa fi sunani, na dalili katika hili ni hadithi ya Shaddad ibn Ausi fi sunani. Na hapa sunani kwa maana hadithi fi sunani Tirmidhi na vile vile Ibn Majah wa Abi Daudi na vile vile An-Nasa'i min hadithi Ausi ibn Ausi, na sio Shaddad ibn Aus. Hadithi sio ya Shaddad ibn Aus bali ni hadithi ya Aus ibn Aus, Aus ibn Aus. Waqad sahahu ba'd al-a'immati, na wameisahihisha baadhi ya maimamu, miongoni mwa hao waliosahihisha Ibn Khuzaimah ameisahihisha, Ibn Hibbani ameisahihisha, wal Hakim pia ameisahihisha, wa Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim wa Ibn Hajar wa Ibn Abd al-Hadi wa ghayrihim. Wameisahihisha hadithi hii kwamba Allah ameharamisha ardhi kula miili ya manabii. Miili ya manabii hailiwi na ardhi. Sisi wengine bwana, ukiwekwa tu wiki hamna mtu, ukiwekwa wiki tu, wiki pia siku nyingi tu, tunashangaa 3, 4, 5 habari imeisha hii. Basi ardhi ishatafuna, wadudu ushakula kila aina, mafuta na nyama zote na maji yote yashamwagika, hakuna kitu kwenye mwili tena. Ni miili ya kuvimba na kufanyaje yote, sio membamba yote, au siku 2, 3 tu habari ishakuwa nyingine tena, habari ishakuwa nyingine. Kwa hiyo haya ni katika mambo mahususi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masaili ya sala yanamhusu yeye, kinyume na umma wake. Umma wake hawana haya hayawahusu kabisa, ni yake yeye peke yake. Kama hili la mwisho linamhusu yeye na manabii wengine, na vile vile jambo la kukhiarishwa ni la kwake yeye pasi na umma wake, katika masahaba, katika matabi'i, na sisi wengine hatujapewa khiarisho lolote. Wallahu tabaraka wa taala.